Wataalamu wa kisiasa wafichua mpango wa siri wa Ruto na Chebukati baada ya kumtangaza mshindi mnamo 2022. Baada ya kujiuzulu, Wafula Chebukati aliyekuwa rais wa iliyokuwa kamati ya uhuru na mpaka IEBC alianza na kazi muhimu 2022 leo. Punde tu alipoweka wakfu familia yake, jina la Chebukati litarejea kwenye mkutano na wanahabari na mkutano wa kisiasa. Kulingana na vyanzo, mtu huyu hivi karibuni anaweza kuwa jaji katika mahakama ya rufaa. Kabla ya matokeo kutangazwa mnamo Agosti 15, 2022, alisindikizwa na walinzi na makasisi baada ya machafuko kuzuka kati ya viongozi wa Kenya Kwanza na Azimio katika ukumbi wa Bomas of Kenya. Wachunguzi wa masuala ya kisiasa walisema Rais Ruto alikuwa amepanga kwa muda mrefu kumteua Chebukati katika mahakama ya rufaa na jina lake lilikuwa kwenye orodha nyingine mwaka jana. Miezi kadhaa baadaye, jina la Chebukati liliibuka wiki hii huku Raila akipinga vikali mpango wa Ruto wa kumteua kama jaji wa Kenya kabla ya uchaguzi wa urais wa 2027. Kiongozi wa upinzani alisema rais alifahamishwa kuhusu mipango ya Ruto kufuatia mkutano wa hivi majuzi na jaji mkuu Martha Koome na maafisa wengine wa mahakama katika ikulu. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Martin Andati anadokeza kuwa kuna makubaliano ya kimya kimya kwamba Chebukati atateuliwa katika mahakama ya rufaa na kwamba huenda hilo likafanyika miezi ijayo. Andati alisema jina la Chebukati awali lilikuwa kwenye orodha ya majaji wanaotarajiwa kuwa jiriwa, lakini mchakato huo ulisitishwa kutokana na mashauriano zaidi na mahakama, lakini sasa ana uwezekano wa kutajwa. Alibainisha kuwa licha ya mizozo ya kisiasa inayokumba muda wa Chebukati katika IEBC, haitamzuia Ruto kuteuliwa kuwa Chebukati ana sifa zinazohitajika katika mahakama ya rufaa na mahakama ya juu. Nikirejelea chapisho la The Standard mtandaoni, political analyst Martin Andati says there exists a quiet understanding that Chebukati will go to the court of appeal, a fact that will be actualized soon in the coming months. He says Chebukati's name was on the list of new judges who were to be recruited, but the process was stopped for further consultation with the judiciary, but now there is every likelihood that he will now be appointed. Nikinukuu, hali ya kisiasa inayohusu wajibu wake katika IEBC haitamzuia Ruto kumteua, kwani anatimiza mahitaji yote ya kuhudumu katika mahakama ya rufaa na mahakama ya juu. Inaonekana ataketi katika mahakama ya rufaa huku akitafuta njia ya kumwachilia Martha Koome kwa sababu ya hadhi yake ya juu katika IEBC. Itakuwa vigumu kwake kurejea katika utendakazi wa sheria istilahi ya ushauri, Andati aliongeza. Jaji Koome anatarajiwa kutangaza nafasi za kazi kwa majaji wengine watano wa mahakama ya juu na majaji 11 wa mahakama ya rufani. Raila anahusika katika mzozo na jaji mkuu kuhusu madai kwamba alichukua pesa moja kwa moja kutoka kwa mahakama, jukumu ambalo kamati ya bunge lazima isimamie kwa mujibu wa sheria. Hapa ni kiungo. Naam, kwa maoni yako, unakubaliana na ya Andati au la? Nijuze kupitia sehemu ya maoni chini ya video hii.